Hi family, this is Della Kumam here. The branch is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. So I'm answering one of my fans here. He's called Mama Ke Prince. Mama Ke Prince anasema, what of extending 1 year when the home, is it possible? Because kuna friend of mine anataka ku extend na lazima ambi ofisi ama help please. Okay, thank you for that nice question. Contract is 24 months, that is 2 years. Me, I'm just sharing facts only, and somebody will just decide. I'm not telling this person to extend or not to extend, but I'm just trying to share facts. A contract is 24 months, that is 2 years. To extend a contract, you need 3 parties. Three parties, it means you have to start with your Kenyan office. If you are a Kenyan, you start with your agents in Kenya, and then the agents in Saudi Arabia, and then your boss. If you start extending a contract, you make a local agreement, that is a local arrangement with your boss. Your boss will just take you to a different office. Mali akona relative wake. Aseme, this is the office that brought you. There are some people wenye walichukuliwa airport, kuna wenye walichukuliwa na utakumbuka ile ofisi ulichukuliwa. So anakuambia this is the branch. Anakupeleka kwa ofisi ya marafiki zake ama hata kwa ofisi yake mwenyewe. Una sign vitu za giza. Na unajua hapo imeandikwa Kiarabu na maybe hiyo ofisi kuna Waarabu peke yake. Hakuna mtu anakusomea. Unaambiwa sign now, you have accepted to stay 1 year. You say yes. Then kama usign wanakuambia weka kidole. Wamekuandikia you have agreed to add 10 years more. I'm just sharing facts. Hiyo ni yangu tu, ninashare na ya wale watu wenye wanataka kusikiza. Sometimes, if you have not saved enough, you can still save again ukianza safari ya fresh. Wacheni kujionyesha uko desperate, unataka kuongeza kwa boss. Ami nataka niongeze, we uko desperate, you don't love yourself. Hata watu wanakuona mjinga. Hawezi kukuambia, lakini wanaona hauna akili, unataka kukaa hapa, kwani wewe hauna kwenyu, wanashangaa. So, wanakuona, ati I want to extend 1 year, I want to extend 2 years, 3 years. It's okay, kila mtu akona plans zake. But, mambo yameanza kubadilika. In case, umeongeza yo contract yako, ati usasa mekupeleka kwa ofisi. Wanakupeleka kwa ofisi ponoko. Ofisi yako ilikuwa maybe Riyadh, ukapeleka kwa Dammam. Dammam, kutoka Dammam hadi Riyadh ni mbali. So, unasema unarudishwa kwa ofisi. Nani atatumia fare yake ya kupeleke mpaka Riyadh? Alafu urudi Dammam, ati mnaenda kwa ofisi kusign. Anakupeleka kwa ofisi nyingine, anakuambia hii ni branch ya uongo, unajaza vitu zenye hakuna, unaendelea kukaa kwa nyumba yake. So hiyo mwaka ikiisha, ukimuongelesha anakuambia you signed to stay 10 years. Mimi ndio niliandika na kuleta ile form. Sasa unazubaa. Wacheni kuforce issues. Don't force issues. Wewe enda nyumbani, bosi wako anakupenda, juu unajiamini anakupenda, ambia yeye aanze process. Because sasa saizi anakujua, hanunui mtu mwenye mjui, juu anakujua itakuwa rahisi wewe kukununua. Story mingi ya kusema unataka kufanyia mtu kazi for 1 year, unamsevia pesa yenye angenunua maid. 500,000 Kenya ni money, umesha msevia na wezi kukuongeza hiyo pesa. Madharau ndio itakuwa kibao na utakuwa unateseka. Watu wengine wanafichanga kucha, akuambi ongeza ndio ujue mayai ni mboga. Juu watu wengine wasikizangi, wakiambiwa mtu anataka, hiyo ni mtu anasema maybe ana realize ile pesa alikuwa ametuma nyumbani wametumia yote hakuna pesa kwa bank. Sasa naona afadhali maybe niongeze mwaka nitengeneze maybe pesa. Unajua wale watu wako nyumbani by the way mna disappoint watu pia. Unatumia pesa ya mtu mwenye ako Gulf. Sasa akienda kumaliza contract anaona ni kama hana kitu, anaanza kuongeza. That is the reason inafanya watu waanze kuongeza. But nataka kukuambia kama unataka tena kazi, kuja nyumbani, ujaua mtu nyumbani. Kuja nyumbani, follow the right procedure. Kama bosi wako anakupenda atakununua. Unajua wale watu wenye wanaongeza contract ni wenye wanaona tu hawata make kurudi kwa hiyo nyumba. So they are forcing issues. Nataka kuishi hapa na wewe madam. Hey, family good. Nataka kuishi na wewe hapa. Wewe rudi nyumbani bana, tafuta kazi tena fresh. Kama bosi wako anakupenda atakununua. Asipokununua ujue hako anakupenda. Follow the right procedure.
ule agent wako wa Kenya ukipata na shida hata kusaidia after hiyo 1 year, because contract yenu ilikuwa miaka miwili mulimalizana, na huko kumwambia unaongeza. So hata ukimwambia unaongeza, ule wa Kenya hawezi kubali juu yeye ako biashara. Yeye ako biashara, analipa tax, lazima urudi huyo Mwarabu alipe tax hapa ndio huyu agent apate kitu. So akianza tena process, anaona ame sweat. Ndio maana ukikuja kwa Lakmamu nienda niongee na agent, atasema she finished her contract. She didn't tell us that she has extended. So, who are you? So, mi nataka kuambia mtu mwenye ana extend contract, jifikirie, you don't love yourself, period. Sitaki kujua kama unataka kusave but ujipendi. Ndio maana unakuamilia kwa nyumba ya wenyewe. Unakuamilia kwa nyumba ya wenyewe kwa nini? Wewe enda nyumbani, kama bosi anakupenda atakununua tena. Wacheni kufanyia watu shortcuts kwa maisha yao. Sahi, ule mwenye atachukua hii information itamsaidia. Because anytime utapatikana na shida after umeextend your contract, wataangalia kwa system, waseme like mom alikuwa supposed kutoka hapa 1st January na saizi yako hapa March. So hakuna mtu atakuwa anakusikiza. Ukijaribu kuenda embassy nini nini, wewe ndio ulimaliza, system haikutambui tena. Story yako time yako ya kukaa pale imeexpire. So ndio watu wajipange mapema kabla ujaanza kusema ati una extend contract. Fikiria sana, because unaweza ufanyiwa ukarapati. Utafanyiwa ukarapati mzuri sana na utabaki hapo. By the time utakuja ku realize umechezwa ni kitambo. So usiwahi sema ati mimi naenda kwa ofisi ya Saudi Arabia tuongee. Contract inakuanga ya watu watatu. Wewe, boss na ofisi. Na hizi ofisi lazima zikuwe zote mbili. That is why wakilipwa pesa they share. So hautapatia share ukienda kwa ofisi ya Saudi Arabia tu. Sasa wale wa kipato na shida, huyo agent wako wa Kenya atakusaidia. Hata jamu juwe, mwenye alipewa pesa ni yule wa Saudi penye ulisign contract. Na hapo ndio utakuwa umejiuza. Okay? I think hii umeulizia watu wewe and 1,000 others. Thank you. I think nimebakisha 3 questions for today. I will answer them because I promise to answer 10 questions, na ndio so that my fans can learn something. Thank you.